ukizingatia mawiki yaliyopita yale yaliyotokea matukio, kuna utukufu ulikuwa unatembea mtembeo fulani, lakini ule mtembeo ulikuwa umekuja kufanya operation fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hao watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini, nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao? Yaani anasema hivi kwamba watageuka mpaka lini? Hao watu wananidharau ninayowaambia, lini watageuzwa ndani yao? Lini watageuza? Anasema nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao. Nitawapiga na nitawatoa kwenye kile walichokuwa natakiwa kukifanya. Nitakata connection yao kabisa, niwaangushe huku chini. Anasema hivi kwamba manake katika ile safari walikuwa wanaenda kwenye urithi wao. Katika ile safari ndio walikuwa wanaelekea kwenye urithi. Badiliko lao ndio lilikuwa linavuta urithi wao. Anasema basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa tunataka tuangalie Mungu aliwasamehe. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uwezo wako kutoka kati yao. Kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana kati ya watu hawa, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana, katika nguzo ya moto usiku. Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa waliosikia habari za sifa zako watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowaapia, kwa ajili ya hayo amewaua nyikani. Basi sasa nakusihi sana, uwezo wa Bwana wangu na uwe mkuu kama ulivyonena uliposema. Bwana ni mpole na hasira, Bwana ni mpole na hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hata mfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha 3 na cha 4. Na kusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema zako ulivyo, kama ulivyowasamehe hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa. Sikiliza hapo. Bwana akasema, Musa amerudi, ameona Bwana amekasirika, ameenda. Uangalie kinachotokea. Mungu anasema, nilisikia clip za mama, clip moja hivi, mimi wanafuatilia na kwenye mitandao. Mama, kuna siku nikasikia clip, ukasema hivi kwamba kuna mtu nilimweka mimi kwa huduma zangu, nikamweka asimame. Yaani na maana aliomba rehema Mungu, kumbuka rehema tu, aende akasimame, mtumishi wako hajasimama siku nyingi. Angalia kitu kinachotokea. Nataka ujifunze kitu hapa. Aya, anasema hivi, lakini hakika, anasema mstari wa 21, lakini hakika yangu kama niishivyo. Yaani Mungu anajiapa. Yaani kama wewe unavyoweza kusema haki ya Mungu, sasa yeye hana wa kumwapa. Hakika yangu kama niishivyo. Anasema tena, kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiliza sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeniona. Sasa anaposema kudharau, hawakutii sauti yake, hawakusikia agizo lake. Mungu anaona wamemdharau. Hapo ni mtumishi wa Mungu ameomba, amesimama mahala palipobomoka kuwaombea wale watu, walishika mawe kumpiga Roho Mtakatifu. Alafu anasema hivi kwamba, lakini mtumishi wangu Caleb ndani yake, naye ameiandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Basi Mwamaleki na Mkanani wakaa katika bonde. Kesho geukeni mkaende jangwa kwa njia hiyo. Anawaambia sasa kesho nendeni. Sikiliza. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, je,
nichukuane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Ina maana hao watu hawakuwa wanasema Mungu anasikia, walikuwa wanaona wananung'unikia mtumishi, lakini Mungu anasema wananinung'unikia mimi. Nimetembea nao wananijaribu mara 10. Mungu kumbe huwa anahesabu. Angalia msito kaingia kwenye 18 zake. Maana yake anahesabu. Anasema yani mara 10. Ni wanaona mambo ya ajabu. Hao watu tunatoka kule. Nimemtoa kwa Simiyu. Nimemkalisha miaka 2 hapa. Alafu ananiletea mambo ya ajabu. Nilisema tukiwa darasani, Mungu alisema yani kikombe hiki. Sikusema hapa darasani. Nimsikia Mungu anasema hivi kwamba kikombe, yani aliniambia hivi, kusema kwa usahihi. Aliniambia tunakimbia kikombe cha ghadhabu. Kumbuka gharama ninazotumia kuwafundisha. Kumbuka chakula ninachowapa mnakula. Nilisema hilo neno. Kumbuka ninapolipa mimi kwa ajili ya gharama hii niye mpate. Alafu mtu mmoja aje aniletee habari zake. Akaiona ghadhabu yangu na kinywa kikombe cha ghadhabu. Yaani unapokuwa umekuja hapa, umekuja kunywa kikombe cha ghadhabu, ukikinywa usikae sawa sawa, jua kuna jambo unaondoka nalo. Sio mimi, Mungu alisema na nikawaambia darasa letu. Unakinywaje? Pale anapokuambia maagizo yake. Anakuambia nataka moyo wangu ubebe, nataka ubadilike ili niingize kitu changu, ili kusudi yangu. Kusudi unalo, lakini haliwezi kutenda kazi kama tukiwa vile vile. Haliwezi kuapplywa katika mwili. Maana yake utakacho kiapply kukitoa ukiingize ni kile kile kilichoko ndani yako. Mitazamo ni yako, fikra ni zako, hisia ni zako, na maamuzi hayabadiliki yale yale. Hata kusema ni kule tumsengenya watumishi, huku tutakuja tuwasengenya watumishi, huku tutabaki na dharau, huku tutabaki na miguno ndani ya moyo, alafu tunasema tunamtumikia Mungu wa kusudi. Hakuna hicho kitu. Manake kuna mtiririko unaotoka sawa sawa anavyosema katika kile kitabu cha Zaburi 133. Anasema mafuta yanatoka juu yanakuja kwa Haruni mpaka ndevu zake, yanaenda mpaka upindo wa vazi, ndio yanatembea. Sasa wewe utabeba mafuta ya nani kama ukikataa kuingia kwenye moyo? Kwenye ulimwengu wa roho tunaenda kukataana na kusudi. Kwenye ulimwengu wa mwili tunaona tunafanya kusudi. Sasa Mungu haangalii hivyo. Mungu anaangalia mbele kabisa. Na ndio maana anatutaka sisi tubadilike. Pale alianza kugombana na Israeli kwa sababu kule jangwani muda wote wamekaa kule, hawakutaka kubadilika. Na ndio maana unaona walipoenda, hata walipoingia wakawaambukiza watoto wao. Lakini ukisoma hapa utakuta walikufa njiani. Wale wote waliotoka Misri walikufa jangwani, walifia kabla, yani walimalizikia wale waliokuwa wadogo wamekuwa kwenda wakaingia nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia sana. Yani mama ni vizuri sana kukaa naye karibu. Lakini yani kuna kitu kikija pale au jakaa sawa na mpendo. Mimi ninatamani kuwa karibu naye. Sasa watu wengi tukishia mwingine tunatamani kuwa karibu naye mwingine. Lakini kile kilichoko ndani hataki kupokea. Na ndio maana Mungu analeta mafuriko. Akija anatuma sana kwa apeleke utukufu fulani. Akija anapaa mwenyewe, watu wanaporomoka. Usifikiri hivi kwamba ni hivi jamani shetani. Hamna shetani. Shetani ni nani? Shetani ni mawazo yako yanayoleta hitilafu ndani ya moyo wako. Kila unaolifanya linaanzia kwenye wazo. Na kila unaolitendea kazi limeingia kwenye maamuzi yako. Hivi wewe tafakari, hivi shetani yuko wapi? Jiulize tu, unaanza kupiga shetani. Shetani yuko wapi? Shetani si mawazo yangu. Mawazo yangu ndio shetani.
Maana yake Mungu anasema uko moyoni anafanya kazi na kusudi lake na moyo wako. Sasa mawazo yako yatakaoinuka, hayo mawazo yako ndio utafanyia maamuzi ya kuyatendea kazi. Ukiamua uchukie ni ndani. Ukiamua udharau watu ni ndani. Ukiamua ukune pale unaposikia Mungu anasema ni ndani. Ukiamua utoke ukasengenye kule ni ndani. Ulianza kuwaza ndio ukasema. Ukija mtu akianguka utusumbue tuanze kukuombea kwamba jamani turudisha Bwana rudisha, tugombane na mapepo yako ambao wao umegombana na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa matengenezo. Mungu anatutengeneza, lazima tukubali. Afu jamani kwenye maombi tuwaombee jamani watakatifu. Hamna cha kuombeana hapa. Wewe mtu akienda huko kwenye uumbaji kule jangani akatengeneze, mwache aende. Akitengenezwa akifaa atarudi. Kama ni mimi niache niende, nitatengenezwa nikifaa nitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kusumbuana tuache kuombea wakati na Mungu. Ni Tanzania uchaguzi tuanze kuombea watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufanye mikisimamo, tunaombea, tunamuona huyu mpendwa anataka kulegalega hapa. Mtu akiisha poromoka, utashiriki dhambi za mtu, utapata vipondo na wewe. Wewe hivi unacheza huu utumishi yani sio wa kuenda una nani. Unaweza kuanza umekazana kuombea mtu na wewe huko unavutwa. Sasa umemshika mguu. Umemshika mguu huyo. Wewe anashika kumshika mguu kule. Maana yake tunakushikana mguu. Mama anapasa sasa naenda utukufu mwingine. Yeye akadondoka. Na wewe umemshika mguu yeye. Mwachie urukie mguu wa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe uporomoke na wewe. Yaani mimi hapa nimekuwa macho. Niko macho, naogopa. Yaani naogopaga sana, najiuliza Mungu ukinikuta naomba, Mungu nisaidie. Mungu nisaidie nifike kwa kusudi lako. Mungu nisaidie, mimi ni mdhaifu. Najua Mungu hapa kuna udhaifu. Nisaidie hapa Mungu, nitoe hapa kuna udhaifu. Nisaidie hapa Mungu. Yaani ninaenda kama baba kwa mtoto anisaidie. Yaani huu tumishi mama nimegundua sio wa kujitutumua, wa kujibosi. Sio wa kujibosi huu. Ukijibosi unaanguka. Yaani kwamba huu utumishi uko hivi. Unapoenda ndio unataka, yaani Mungu anapokuvuta kwenda, anataka ushuke. Anapokuvuta kwenda, wewe na wewe mshushe hivi. Tofauti na hapo utasikia habari za watu. Na fulani tulikuwa naye, na fulani tulikuwa naye. Sasa ni aibu. Mimi naona aibu. Mungu atusaidie. Mungu tusaidie babangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapa, naendelea anasema, waambie kama niishivyo asema Bwana. Ukisoma mstari ule wa 28, waambie kama niishivyo asema Bwana, hakika yangu. Mungu akisema hakika, yani hana mbadala. Hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyo wafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabia miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia, waliokuwa na itilafu na mimi ndani ya mioyo yao. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Karebu mwana wa Yefune, Joshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndio nitakaowaleta kuwatia ndani, nao wataijua nchi ninyi mlioikataa. Mungu anaona umekataa. Unapokataa ile mwongozo wako, unapokataa mtembeo wake, unapokataa neno lake linapokuja agizo lake, unapolikataa kwamba linataka kukubadilisha ili yeye akae kulitenda kusudi ndani yako, unapokataa, unapokuwa haufanyi vile, anasema umekataa. Akasema hivi kwamba hakika yangu. Ngoja niwape kitu kidogo ambacho ni cha hatari sana, ambacho Mungu alikuwa akisema. Kizazi hiki kilichopo, hii Injili, watu wengi wataenda kuanguka. Watu wengi, sisi ndio maana tukae hapa.
watu wengi wanaenda kumwacha Mungu kwa sababu tulishabeba injili fulani, hatutaki kubadilika. Watakufa jangwani wote, kile kizazi kinachoinuka na kinachozaliwa ndio kitaenda kumuona Mungu. Kwa sababu ya nini? Ya ugumu wa mioyo iliyoko ndani yetu. Ngoja nikwambie, na ndio maana shetani kizazi kilichopo cha hicho anakishambulia sana ili aharibu lile kusudi la Mungu ndani yao. Lakini wale ndio wataipokea hii injili tunaoihubiri. Usione kwamba ni kitu cha ajabu mtu wa sasa hivi hata unamwambia aliyeokoka kaikataa hii injili. Sio ya kwake, wapo wanaokuja kupokea injili. Angalia sasa, tusiwe mmoja wao. Hebu itakuweje adhabu gani kubwa sisi tuliopata neema ya kuufahamu ule ukweli, alafu tuanguke? Na mwenyewe alishasema mtakinywa kikombe cha ghadhabu yangu. Biblia inasema katika Waebrania ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusema pale anasema lakini mstari wa 32 hivi tumefika mstari wa ngapi? Tumesoma mstari wa 38. Tuanze wa 32. Lakini katika habari zenu mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40. Adhabu ikaenda kwa watoto. Akasema watoto wenu ndio watakuwa wachungaji, nyie mtakufa wote. Alafu mimi nianze kuwatengeneza mioyo watoto wenu kule jangwani. Ndio maana walikaa miaka mingi. Mungu alikuwa anataka wabadilike fikra zao, nafsi zao zibadilike ndio waingie nchi ya Kanaani. Maana yake anasema ile nchi ilikuwa ina kawaida. Wale watu wa eneo lile walikuwa ambao wamemwasi Mungu walikuwa na kawaida yao. Mungu alikuwa anawageuza fikra zao, maana yake na wenyewe walikuwa na kawaida yao, mfumo wa Misri. Sasa alikuwa ni watu wake anawatengeneza ili wanapoenda kuvuka wavuke na mfumo mpya. Ni kama leo anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na anatuingiza kupitia neno lake, agizo lake ndio linatuingiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wale watu akawaambia sasa nyie mtakufa wote hapa. Ila watoto wenu wataingia. Kuna watu Mungu alitamani awatumie, lakini waliposhindwa kubadilika, Mungu akarusha utumishi kwa watoto na kaingia utumishi wa adhabu. Kwa sababu wewe ukimwasi Mungu, mtoto wako analipa adhabu. Tunatamani tumtumikie Mungu utumishi mzuri ili watoto wetu wapate baraka. Yaani wakitumika katika ule utumishi waone la ya ule utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waefeso, hebu tumalizie hapo, twende tusome Waefeso, tu stop pale. Anasema kwa hesabu sasa nani? Kwa hesabu ya hizo siku mlioipeleza ile nchi ndio wakapewa adhabu ya miaka 400. Ilikuwa ni siku 40, walipata adhabu ya miaka 400. Amesema hapo, amesema kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40. Miaka 40. Nao watauchukua mzigo wa uasherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani. Yaani mpaka muishe. Kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleza ile nchi, yani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka, mtayachukua maovu yenu, ndio miaka 40. Ndio miaka 40. Nanyi mtakujua kufalikana kwangu. Yani ninyi ndio mtajua jinsi tulivyoitirafiana. Kufalikana yani tumefarakanisha, yani tumekata connection. Anasema ndivyo mtakavyojua sasa. Mimi Bwana nimekwisha nena, hakika yangu ndilo nitakalowatenda mkutano mwovu huu wote. Waliokusanyika juu yangu wataangamia katika nyika hii, nako ndiko watakako kufa.
Kisha hao watu ambao Musa aliwatuma waipeleleze nchi waliorudi na kufanya mkutano wote kumnungunikia kwa aliyoleta habari mbaya juu ya nchi. Watu hao walileta habari mbaya ya nchi, wakafa kwa tauni mbele ya Bwana, wakafa. Lakini Yoshua mwana wa Nuni wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza. Yaani kati ya wale watu walioingia katika ile nchi ni Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu ambao walikuwa wa zamani. Kati ya watu karibu 7,000, watu 11,000 na watoto waliotoka Misri walioingia Kanaani ni wawili, waliokuwa wamebeba roho nyingine, waliokuwa wamebeba kusudi la Mungu. Ndiyo inavyotokea hata sasa. Yale maneno tunajifunza ili kujifunza sasa hivi ni nini kinachotokea. Ukiona jambo hilo linatokea, usishindane kuangalia shetani. Angalia kwamba kuna hitilafu imetokea safari ya yenu. Wale watu walipokuwa wanakosea, uliona kwamba walipokuwa wakikosea mpaka Mungu akawaletea nyoka zije ziwaume kwa sababu wamelikataa neno. Hao ndio waliopingana na Musa, wakasema hatuji. Na Mungu ndio anasema makosa yenu mara 10 mnanijaribu. Hayo yalikuwa yanamchukiza Mungu. Hawakuingia katika nchi ya Kanaani. Wewe na mimi katika utumishi huu, unafikiri tutaingia kwa sababu kwamba tulipaka mafuta? Historia, yani tunaisha ipataga, mimi naipataga historia mama akiwa anasema kipointi hapo nitushika. Kama yeye mwenyewe alikuwa amewekewa kusudi lakini alipita. Hata juzi nilikuwa naliongelea kule nyumbani, sio juzi, sio jana, nikawa nasema hivi, mnasikilizaga nini mama akiwa anasema akapitishwa kwenye sehemu kuna tundu, akasema siwezi kupita hapa. Siwezi kupita hapa. Akaambia utapita. Akaanza kubanana, yeye mnene anajiona. Hivi unajiuliza ni kitu gani pale? Alafu akafika kule akaona kwa kupita limamo kwa anaambia pita nenda kule. Sasa mbona ulinipitisha kule? Pale ilikuwa jambo lake pale. Kuna shape inatengenezwa. Kuna sura fulani anaitaka kwangu. Kuna sura fulani anaitaka kwako. Ili ile kusudi nitembee, kusudi lipo. Lakini haliwezi kutembea na ile sura. Sio kwamba hauna kusudi, sio kwamba sina kusudi. Lipo. Lile kusudi tunapotembea, tunapozidi kujitengeneza kaa kwenye ile sura, anashuka mwenyewe kulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna vitu vinafanyika nashindwa kuelewa. Yaani ndani ya miezi 4 mama na kwa mimi sina hata shilingi. Nimenunua viwanja viwili milioni 5. Yaani sina hela. Lakini yeye anasema nenda ukatafuta kiwanja. Naenda natafuta kiwanja. Nimerudi nilikuwa kuna kiwanja kingine hakija chakula mwenyewe. Nikasema Mungu akasema hapa ni mahali pangu na kanisa kasoko pale. Na pale hapa kote ni kwangu. Hivi nikamshukuru Mungu, nikamwambia na kukabidhi kwa mali yake. Na kanyaga hapa mimi na kaela kangu nasema naenda kununua, nimwambia mama naenda kununua speaker na power mixer. Na kanyaga niko hapa. Naambiwa hivi kwamba napigiwa simu, yule mtu amekuja na mtu akuja kulinunua hivi. Nikasema Mungu nifanye nini sasa? Leo anisumbua kama 20 sijui anadaiwa na yeye huko kwenye nyumba anataka kujua nyumba lake. Nikamwambia Mungu sasa mimi hapa mbona sina? Mbona Mungu mimi hapa ninayo, nilikuwa nimeahidiwa na watu tu mimi nao Mungu hapa kama 700,000 600,000 hivi na kitu. Ndani ya dakika hilo, si la mwenyewe mimi ni la kwangu. Nikalitangaza tu hilo ndani ya dakika. Yaani yule ameniacha juzi, jana ananiambia ndani ya dakika ilipatikana 1,400,000. Nikamwambia ni bora nenda kalipe kule kiwanja. Alikuwa anasema 2,500,000. Mimi sina hela, mimi nina kusudi, sina hela. Mtu akiniambia lete hela sina. Lakini ninaye Mungu ambaye ndio vitu vyote ni vya kwake. Haleluya. Haleluya. Nimemwona Mungu katika hilo. Nimemwona Mungu katika hatua nilipoenda kule. Si mimi, lakini niona utendaji wake. Jamani, tujizidi kujinyenyekesha mbele za Mungu.
tuzidi kuondoa makando. Hata mimi nachuchumilia, natamani Mungu ananijua nina udhaifu mkubwa sana, lakini ananiondolea kimoja baada ya kimoja kwa sababu nimekubali. Na ndio maana ananieleza kwa habari ya kusudi lake na utendaji wake, kwa sababu mimi nisinajinyenyekesha hivi kwamba tufanyeje. Nikiona nashtuka hivi nasema inakuaje Mungu hapa? Asema ni hiki. Ni hiki. Ni hiki. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati Mungu anaenda kufanya mambo makubwa. Anasema kwenye neno lako, msijidharau wenye kundi dogo. Kuna jambo hivi katika hali, wangekuepo hapa angekuepo jaji, hapa angekuepo sijui ofisa fulani, hapa angekuepo, lakini Mungu aliviteua vinyonge vya ulimwenguni huu vya dunia ili aviaibishe. Sasa kuna siku mama ulisema neno nikakuelewa, nilienda nikalia kwa Mungu. Mama alisema tuko darasani, tulikuwa tumemkasirisha, tunamdhalilisha. Alisema mngejua Mungu aliyenishusha, yani hivi na maana yake ni kwamba viwango vyangu vilikuwa yani sio ya kukana nini, na ufahamu nilionao sio wa kukana nini. Lakini kwa nini nafanya hivi? Ningejua Mungu alinishusha akanileta chini, yani na maana kumshusha na kupeleka alipokuwa anafikishwa kwenye ile tundu, alitengeneza moyo. Hata kama alikuwa ametuna akatengenezwa, alafu akawekewa mapito ya Mungu ndani, akawekewa unyenyekevu, akawekewa kuwapenda watu hata kama hawana kitu, akawekewa hiki na hiki, alafu akashuka akataka sasa Mungu ile ainuliwe juu, asema nikiinuliwa juu nitawavuta. Sasa unafikiri kwa vitu wewe utaenda nyamela unakatiza ili kwamba nani na upako hapa, hata kama una upako wa sio nini, shuka hapo. Wewe atakuuliza, wewe unajua gharama nilizoingia? Ni kweli kufikia katika hali hii. Yaani huwa tunasemaga hata sisi tukiwa kule hivi kweli hivi mama, tungekuwa sisi kabisa hivi kwamba tuache hali ya kawaida kanisani, angekuwa anaturuhusu kutusogelea, tayari kungekuwa kuna ukuta. Lakini kwa sababu yeye ni Mungu, yaani mama sio Mungu, ila Mungu yuko ndani yake, ameturuhusu tuingie kwenye kiambaza. Mama anakukumbatia mama jamani, ni upendo wa aina gani huo? Haleluya! Kwa sababu alikubali. Yeye jiuliza hivi kwamba watu tuna mambo ya ajabu hapa. Si angekuwa ameisha kwambia wewe fanya hivi. Mungu anamwambia wewe, ukija unacheka tu naye, ni mwanangu hapo ndio wewe unaitinda afiana utumishi huu jamani ni utumwa. Sijui unanielewa? Utumishi huu tunaoufanya ni utumwa. Yaani mtumwa wa Kristo. Hiyo ndio mtumwa wa Kristo. Alishuka, alikuwa katika enzi na mamlaka, akashuka chini ili aje atubebe tuende naye juu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma Waefeso 4 tuishie hapa. Waefeso 4. Tumeona hivi kwamba hawa ukiendelea paka mwisho utaona hivi kwamba walipigwa, wakaangushwa, walipigwa vita, wakauliwa wote. Wengine walipigwa kwa tauni, wengine walipigwa kwa vita, safari yao ikakata. Lakini wale wawili, Yoshua na Kalebu, walivuka. Waefeso 4 mstari wa 20. Lengo langu jamani, wana wa Mungu, tuende kule ambapo Mungu anataka tufike. Alafu ili unajua mzigo huu unakuwa mzito kwa mama pale tunapokuwa tujalibeba kusudi, yani halijaingia kwenye utendaji. Kila mtu ajitambue ana kusudi, na kukiwa na kusudi linakufundisha nini cha kufanya. Wewe una kusudi hujui cha kufanya mpaka ufuatiliwe. Wewe mbona hujafanya hivi? Wewe Roho wako Mtakatifu anafanya kazi gani sasa ndani? Hauna Roho Mtakatifu. Maana kama una Roho Mtakatifu atakwambia cha kufanya. Maana Mungu anapokuwa ametuhekimisha kupitia mafundisho haya, yani unapata ufahamu natakiwa nifanye nini? Tuingie sasa mambo ya itirafiano kwenye mlo. Ngoja nikwambie kitu.
Mimi nimetumwa Simiyu kwenda kuifanya kazi ya Mungu. Lile kanisa sio langu, ni la Mungu. Kile ninachokinunua sio changu, ni cha huduma. Mungu amenipa mimi akili nifanye kazi yake. Kwa hiyo Mungu amenipa mimi watu wa kuendeleza ile kusudi. Ninachonunua ninanunua kiwanja, ninanunua nini? Ni mali ya mission, na maana na watu tutaendelea na kifa, mtaendelea. Hata kama yuko mnaendelea. Tunajenga ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hivi kwamba unajua hizo ndio itilafu kidini zinazoleta shida. Ninapokusema nimejitoa kwa ajili ya Mungu, lazima niwe na mtazamo wa kuangalia mbele kabisa. Leo hii dini nyingi zimeingia katika hali ya kuitirafiana kwa sababu ya mtu akiwa na kanisa anajua ndio kwamba na Mungu hana kitu. Makesi watu wamefikishana mpaka mahakamani. Watu wafikishana mahakamani kwa sababu ya mali. Situmikii mali, namtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake natamani kuvuka kwenda mbinguni. Tunachokiangalia hivi kwamba Mungu amesema nini? Maanake mimi nina maisha yangu tofauti na Mungu. Nina maisha yangu tofauti na Mungu, japokuwa maisha yangu yamenunuliwa yote na Mungu. Sio unanielewa? Maisha yote yamenunuliwa na Mungu. Maanake sina changu. Kila Mungu anachonipa ndio nimemtumikia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii itilafu zimekuja hata kwenye mambo madogo tu ya ulimwengu. Mimi nikiwa pale, Mungu akisema hivi kwamba achia mtu hapa, tunaenda sehemu fulani, mtu anaenda kwa anabaki naenda, yaani ndani ya Mungu nina amani, kwa sababu najua kwamba mimi sina kanisa, Mungu ana kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hilo ndio kusudi la Mungu. Hivi nikwambie tunanyakuliwa kesho, jengo linaenda sehemu? Haliendi. Ukiweka akili hapo umekwama. Kwamo mkubwa sana. Efeso 4 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo kama Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa dhamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Huku kingine utamalizia mwenyewe. Yaani unajua kinacholeta mkwamo ni ule utu wa kale. Ngoja nikwambia, tukiwa chuo kuna kesi ilitokea, kuna watu walikwama tena kwa habari ya mambo haya. Wakaanza kuuliza, hivi sasa tukienda vituoni katiba ikoje? Ndio unajua ukianza, mimi nataka katiba ya nini? Mimi nataka kutumika, nimeshapata maarifa yenyewe. Katiba kitaka katiba, nataka hivi kwamba nianze kuchokonoa, nijue hivi kanisa litakuwa nani, sijui nini kitakuwa chama. Sasa Mungu akakiona hicho, akakisofisha hapo mtema. Hivi kisha wewe ubiri mama akakwambia kama mambo ya maana. Kwa hiyo hela hivi na hivi. Kwa sababu gani? Yeye hayuko uwezo kuikusudi. Hela anajua Mungu sasa. Ukikataa wewe ukiingaliwa kwa Yesu, Yesu ana watu wengi, alisema Moses Glory. Bwana Yesu asifiwe. Na kusudi litaenda na watu watabarikiwa na vizazi vitabarikiwa na kusudi la Mungu limeenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kwamba lazima sisi tuvae utu upya, asema sivyo mlivyojifunza. Na ndio maana Mungu akija anakukemea, anapokuja anakukemea, anakuja atukemea, ninaenda mimi na neno najiona nzuri. Mungu anaangalia mbele, huyu hanifai. Huyu, yani unadondoshwa hivyo hivyo. Mama tanangana, sio jamani, sasa atakubembeleza, lakini kumbe yule mkusuda nikukata. Hebu niulize, ni mambo ya kutisha. Hebu niulize, wewe uko kwenye ile kusudi? Mimi niko kwenye ile kusudi? Kama na utu wa kale, ni vipi kama sitaki kubadilika katika maeneo? Kama bado nimekumbatia
tabia zangu za kabila yangu, nimekumbatia mfumo wa dini, nimekumbatia ili kusudi itaingia ndani ya moyo wangu, itaingia ndani ya moyo wako. Hatuna habari, mimi mwenyewe sina habari hivi kwamba niko kwenye hilo kusudi. Maana kama makorokoro ndani ndio mengi bado tunazidi kuyabomoa, tunazidi kuyaachia, tunaenda hatua. Uko kwenye hilo kusudi, ukitafakari haya, ingia kwenye kutetemeka. Ujue hivi kwamba mwenye kusudi huwa ataniani, hana utani. Paka ametukusanya leo tukae hapa, ametuleta hapa. Kuna jambo. Ukisikia la mgambo anasema kuna jambo. Lazima tujue namna ya kuenenda na ya kutenda. Tuwepo hapa, tuwepo kwenye nyumba zetu, tuwepo kwenye huduma huko tulipo. Lazima tujue, tuiletee sifa njema. Anasema katika kitabu cha Wafilipi 4:8, mambo ya haki, sijui mambo ya heshima, mambo lazima tuwe na heshima. Hebu nisome hapo kabla hapo. Wafilipi 4. Mungu anapoleta neno lake, ina maana ameona mbele kuna mkwamo, kuna jambo linaenda kutokea. Anasema Wafilipi 4:8, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staa, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Yani hayo ndio tuyatafakari, ambao anatupa yale mema yake. Tuyatafakari hayo. Mambo mliojifunza kwangu, umefundishwa nini? Na kupokea na kuyasikia na kuyaona kwenye mtembeo wa Musa, yatendeni hayo, ndipo Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuadhimisha. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Asante Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye mwema. Na ndio maana mchana wa leo tena Bwana, tunanyenyekea na kushuka mbele zako Yesu Kristo. Hatustahili wala hatukustahilishwa kabisa, kwa sababu Mungu, ni mengi ambayo umesema nasi, ni mengi ambayo Bwana tulitakiwa tufanye, ni hatua kubwa tulitakiwa tuwe nayo, lakini unapokuja unaona hasara katika ufalme wako, unaona hakuna badiliko katika maisha yetu, tumebaki katika hatua moja. Na ndio maana unakuja tena mchana wa leo Mungu, ukisema na kila mmoja akapata kuchunguza mwenendo wake. Maana umesema tuvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika, na tuvae utu upya uliotengenezwa kwa namna ya Mungu na utakatifu wa kweli. Baba, tuumbie moyo safi, maana umesema yeye wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Lakini Bwana, neno lako linasema moyo ni mdanganyifu, una magonjwa ya kufisha. Ni nani awezaye kujua moyo? Lakini wewe unaujua moyo na viuno vilivyomo ndani yake na vichunguza. Baba, hata kulipa sawasawa na matendo yake. Lakini Bwana, mchana wa leo umekuja kwetu, umesema mwanangu, nipe moyo wako ukapendezwe na njia zangu. Baba, ninanyenyekea tena pamoja na kundi lako, tunamimina mioyo yetu mbele zako. Ni kweli Bwana, na ndio ulioyasema ni kweli na hakika. Kuna mahala ambapo tumekwama Baba, kila ukitaka kutuvusha katika kutupeleka katika hatua ya utukufu wako, hatuwezi Bwana. Anaondoka mtumishi wako mwenyewe, kwa sababu sisi hatujajiungamanisha katika ile kusudi. Wewe kweli, mwanadamu wewe Mungu. Baba, ninashuka kwako, ninaomba toba na rehema na huruma zako Yesu Kristo. Mioyo yetu tunainua mbele zako, tunaomba rehema Bwana. Nami nasimama mbele zako kama kuhani kwa ajili yangu
uliacha kwa ajili ya kanisa. Tusaidie Bwana, tufinyange. Wewe ni mbaji, wewe ni baba yetu, sisi ni udongo katika mikono yako. Ukatufinyange Bwana mchana wa leo kupitia neno lako, ukajaze hekima na maarifa. Mtumishi wako Sulemani alisema, akakuomba hekima Bwana, akajua namna ya kuingia na kutoka mbele zako, akajua jinsi ya kutenda na jinsi ya kuamua. Roho Mtakatifu, tutaamuaje vizuri wakati ndani ya mioyo yetu tuna ubaya? Mungu, tunakuja kwako mchana wa leo, neema zako kaziachilie ndani ya watumishi wako, kaachilie juu yangu Bwana. Naomba neema zako, mimi mtumwa wako Bwana, sikustahili, nijistahilisha tu Bwana.